Mzee bwana umepotea sana. Mzee niko mzee. Pia mimi niko mta. Zura zura tu hizi area. Chapia bwana. Aye mzee niko tu yani. Nimetulia tu mimi nikuchoma choma aka kitu kangu tu mdogo mdogo yani. Wewe unajua kesho ni date? Buda sikisho ni 14. Sikisho ni 14 mtu wangu. Fanya aje? Enda chapia mzee wako. Tukutolea form. Umeona? Yeye aliingiza tenga 10. Bado hajatumia hizo do. Bado ziko tu. Enda mchapie. Kwa hizo 10 akupea 9 na nusu. Bati buda anakuwa mkiaji buda. Anakuwa mkiaji sio maana nimekuja nikuchanua unamwambia ni project. Umesikia? Yenyewe kanaingiana, kanaingiana. Ukiita ni project atakuwa hi bro, isia saizi bro akupe hiyo do. Ya uza hela lazima atatoa form leo. Wewe jamaa kimchapia venye nimemueleza. Cheche. Okay. Zai. Chai. Ah, wamekaa bana. Kwanza huyu jamaa kimwambie tu jina project. Asiye tu ni project. Lazima atatoa form, lazima. Hadi amekuna ndevu, academic fiber. Warara, ila lazima atapeana. Kwanza amepanguza jasho. Wale dina anampea do. Yeye anampea hiyo do. Wanu mzee tena amesahau mapenye alikuwa ameweka pesa. Simu. Jamaa ayaye lazima tu na hiyo ni namba. Jamaa atapeana namba yangu. Oh. Dada huyu mzee. Oni tena ameenda. Ujamaa si afuate mzee ajue kitu mzee anaenda kufanya ba. Anafanya anaangalia hata mapenye mzee anekaga hizo madoa ya pore kiasi. Hii kufikiria sana nye ujamaa nafikiria sana ndo nilimkataza hii. Mzee amechoma, mzee amechoma. Alikuwa anafahamu pia dosa analeta maua ya kazi gani. Kwani umza alijua aje Valentine's ni siku ya maua? Oya buda, aje. Kame toma, aje. Nata yu maua yenye si ya red.